Hey, hi, welcome. Butita, the comedian and comedy scriptwriter, stated that Diana Marua, Diana Bahati, and Bahati KAENYA, the husband, stole his idea of the cook and reveal show. Mwizi huyo alinibia kipindi kizuri sana huyo. Atabia kipindi gani? Ipi ile? Ah, nikapata nikatengeneza kipindi kizuri sana. Tukapata deal. Kipindi kikaenda. Episodes kadhaa. Kakimaliza kipindi manake mkataba ule client wa kufundi kipindi ulikuwa umeisha. So kipindi ni changu niko nacho. Naamka asubuhi naona naona Bahati ameuza kipindi. Katika mdhamini mwingine. Yes. So Bahati ameenda kauza kipindi cha cook and reveal kwa mdhamini mwingine ambaye sikuhusishwa. Because you are the creator, wewe ndio umetengeneza kipindi. From the name, from the concept of real stories. And when Butita consulted him about it, Bahati told him to go to court, listen in and to what he had to say about it. This was in an interview, remember that? So nikampigia kama rafiki yangu nikamwambia nduguze, napenda kazi unafanya, kipindi kizuri pale. Na ningependa kiendelee vile nilikienvision nikijenga. Manake I still have the rights. Ningependa ikue kubwa. Akaniambia niende kotini. Wacha. Wacha. Nikamwambia akaniambia enda kotini. Hii ni kwa njia ya kuongea. Ya moja kwa moja malikuwa njao SMS ama WhatsApp. Alimpigia rafiki yangu ile anampigia tunaongea. Akaniambia unaona nataka uende kotini kama kuna shida. Akamwambia hiyo kipindi unajua sasa tumeiweka different saa hii ni kitu different. Na cook and reveal nishai register nishai nikamwambia bro. Cook and reveal the English word. For more on these and more, subscribe, turn on the notification bell, like, share, and comment.